Na kamati inayosimamia hazina ya dharura sasa imepokea mchango wa pesa na bidhaa za takriban bilioni 3.7. Mwenyekiti wa hazina hiyo Jane Karuku leo amepokea mchango zaidi, akisema kuwa kamati hiyo iko tayari kupelekea vifaa vya kuwalinda wahudumu wa afya katika kaunti. Alfas Lagat na maelezo zaidi. Miezi miwili baada ya kamati inayosimamia hazina ya dharura kubuniwa na Rais Uhuru Kenyatta, bodi hiyo imepiga hatua kwenye shughuli zake na kupokea shilingi bilioni 3.2 na bidhaa zenye thamani ya milioni 500. Jumla ya misaada kutoka kwa kampuni na Wakenya ikifikia zaidi ya bilioni 3.7. Leo bodi hiyo imepokea pesa kutoka kampuni na mashirika yanayojumuisha mamlaka ya mawasiliano nchini ikitoa shilingi milioni 20, halmashauri ya KTDA pia ikitoa milioni 20, benki ya Baroda nao waliwasilisha cheki ya milioni 20, huku tume ya kuajiri walimu TSC ikitoa milioni 10. Duka la Naivas pamoja na muungano wa viongozi wa jamii ya Kikuyu pia waliwasilisha msaada wao. Our estimation is that what we've bought or what we're in the process of completing is going to be enough for the next 2 months across all the 47 counties for every COVID nominated hospital. Sekta ya benki na taasisi za fedha zimechanga bilioni 2 sawia na 54% ya michango yote iliyotolewa kufikia leo. As a fund, want to make sure that we don't create a lot of bureaucracy in terms of distribution. We want the beneficiaries to get the benefit of this. Karuku sasa anasema kuwa bodi hiyo inapania kuanza kusambaza magwanda yatakayotumika haswa na wahudumu wa afya. Huku hayo yakijiri, waumini wa dini ya Kiislamu hapa jijini Nairobi, haswa wasiojiweza, wamepokea msaada wa vyakula. Mpango huu uliozinduliwa na hazina ya Ngaf eneo la Kariobangi una umuhimu haswa kwa familia maskini wanapokamilisha mfungo wa mwezi wa Ramadhan. Tuwezi kukosa kuendelea kuomba. Maombi ni muhimu sana. Na sisi lazima kama binadamu tujali ule ambao hana uwezo. Elfas Lagat, Runinga Citizen, Nairobi.